Wakati ndio tukuje kuanza hiyo enumerations and mapping, tulikuwa na pressure. Kulikuwa na several occasions where tulikuwa tunapata notices za eviction. Ilikuwa inasemekana shamba yetu ni ya National Housing Corporation, na National Housing Corporation imeuzia warrior fulani. So wakati tulianza utetezi, hatukuwa na any tool ama any information yenye tunaweza tumia kutetea kijiji chetu. Kuliungana watu kadhaa, viongozi wa mtaa wa hiyo kijiji, wakaenda kufuatilia ni vipi tunaweza jisaidia kama watu wa muungano. Ndio tukagundua kulikuwa na Pamoja Trust that time, ambayo ilikuwa ina work na January. Ndio akatupea mwelekeo wa slum dwellers, kujiunga na Slum Dwellers International ama kujiunga na muungano wa wanavijiji ambao ulikuwa umeanzia sehemu zingine kama Mathare na Kibera. Ya sasa tukajiunga na hao wengine, tukaanza hizo enumerations na tukaanza hizo savings schemes. Lakini ndio tukuje kufikia kwanza savings scheme ambazo tulianza the year 2005. Savings schemes zenyewe zilianza 2005, ambapo tuliona ndio tuweze kutetea ile shamba, hatuwezi tetea kama savings scheme. Ndio tukakuja kuunda corporation the year 2007, ikakuwa ni Mariguini Cooperative. So wakati tulikuwa ndio tuanze tukuje kufikia kufanya enumerations, hizo notices tulikuwa to react towards hizo evictions notices. So ilikuwa na pressure sana kiwango kwamba hatuwezi furushwa na tingatinga. Tulitumiwa National Housing Corporation walitumia moto. Kulikuja kukafanyika kisanga cha moto, ambapo kulianza na kama wezi wameiba mahali fulani, wakakimbizwa wakakuja kuingia kwa kijiji. By the time hiyo shooting ya hiyo rapture ya kuna wizi wameingia Mariguini, wanakimbizwa na polisi, ndio moto ulianza. Na huo moto tulifeel, okay, siwezi sema directly ni National Housing Corporation ilichoma, lakini tunafeel ilikuwa ni moto wa eviction. Na plani ilikuwa ni tuchomewe kijiji ishe, na wakati tuko huko nje tumetoka kwa hiyo sehemu juu sasa unajua mkiwa kwa vitu mnapeleka mahali pengine, na juu nyumba zimechomeka hamutarudi kukaa pale. Kwa hivyo itabidi mkae out of that area for some time kitambo mrebuild. So kuna wale watu walipata fununu kwamba hii sio moto ya kawaida, ilikuwa ni eviction fire. So by the time moto iliisha, watu walikuwa tayari wameanza kujenga juu ilikuwa ni moto ilienda overnight. Ilichoma the whole settlement. So plan ilikuwa ni tutoke na hiyo area ikuwe fenced na National Housing Corporation. So haikuenda hivyo. Watu waligundua ni eviction na walikuwa wanaendelea kuchimba mashimo hata moto kama hujatulia. Yaani walikuwa wanachoma na ile moto wakichimba zile mashimo warudishe mijengo yao. So hiyo moto ndio ilifungua watu akili na wakaanza kufuatilia ile land kupitia guidance ya January ama Pamoja Trust that time. Ndio tukaenda kwa Minister of Lands. Jana akatuambia tuwezi tetea tukiwa savings scheme, tukaunda cooperative. Tukafungua account na tukaanza savings na members wote wakakuwa registered. So wakati tulienda kwa Minister of Lands, wakafuatilia wakakuta ni sawa land ni ya National Housing Corporation lakini haijauza. Huyo mwenye alikuwa na claim amenunua hiyo sehemu hakuwa na title deed.
So title deed bado ilikuwa na National Housing Corporation. Alafu kuna utetezi ulifanywa na viongozi wenye tulikuwa tumechagua wa cooperative, mpaka tukaungana kama watu wa sasa muungano wa wana vijiji, tukakuwa na kikao City Hall ambapo kulikuwa na so many presentations za zile shida tunapitia tukiwa kwa kijiji, ambapo Minister of Land that time alikuwa ni Kivutha Kibwana, ambapo after kusikiliza zile shida watu wanapitia, ikasemekana kuanzia that year ambayo ni 2007 kitambo kijiji bomolewe kukuwe na dialogue. Sasa hapo ndio ubomozi wa vijiji ulianza kupungua, na tukawalaki kama watu wa Marigoini, hiyo sehemu yetu ikadeclarewa kwamba ni public land. Na kuna mkutano tulifanya, I think ni 2010, kwa sababu National Housing Corporation ilirudisha title deed ya Marigoini kwa Ministry of Lands, ikawa sasa ni public land, na community ikapewa nafasi ya kudevelop hiyo sehemu. So kulikuwa na celebration tulikuwa na forum kubwa ya wakati hiyo title deed ilichange hands kutoka kwa National Housing Corporation mpaka kwa Ministry of Lands, na ilifanyika Mariakani Primary Playground. Tulifanya hiyo celebration, kulikuwa na representatives wa cooperatives za Kenya. Sijui alikuwa madam, sikumbuki jina. Na kulikuwa na councilor that time alikuwa anaitwa, hata saizi nafikiri ndiye yuko, anaitwa Mwema Karega Mbugu or something like that, ndiye alikuwa present tukipewa. Kulikuwa na uongozi wa kiserikali ulikuwa, kwa hivyo hiyo title deed ika change hands, na kulikuwa na representatives wa KENSAP ambapo walikuwa wameagree ndio watasaidia kwa upgrade Marigoini. After mapping ya sisi wana muungano na hiyo process ya kuprove na ile data yetu tulicollect kwamba tuko na tunaishi Marigoini na kuna mali yetu iliharibika wakati wa moto, serikali iliona ni kweli kuna mitaa ya mabanda na inaishi watu, kwa hivyo ikaput mikakati yao kufuatilia ile hesabu yetu ama ile data tulikuwa tumecollect kuiprove kama ni ukweli. Kwa hivyo ikatuma watu wa city planners pamoja, walipewa assistance na Nairobi University, wakakuja wakahesabu tena, wakaweka namba zao na ile hesabu yetu ikaambatana na ile. Kwa hivyo juu walikuta tumefanya kitu ya kweli, tulipata opportunity ya Marigoini kuwa upgraded na ikakuwa supported na serikali. Saa hizi mjengo ulikuwa uanze last year 2015 October, lakini serikali inasema ina pesa. Juu ya ile kutake long from 2004 mpaka waleo ni miaka mingi, watu walianza savings wakiwa na morali, wanaona hii ni kitu yetu, tutaokoa land, tutajengewa. Walikuwa wanafikiria ni kitu inafanyika within a year or two. So juu ya ile kutake long na kuna kitu ina happen tena, evictions zimesimama, kwa hivyo watu wametulia, wanaona evictions ziliisha na hakuna ujenzi utaendelea. Kwa hivyo hiyo spirit ya kusave imerudi chini. Kuna wale wako focused, leaders wanajua ni kitu ya kweli juu ni wao walikuwa wanafuatilia. Kwa hivyo kuna wale few wamebaki wakisave, lakini watu wameanza kulisi hiyo focus. Naweza sema muungano wa Kenya kulingana na ile data
ya Kenya tuna collect. Pia tumesaidia nchi zingine